Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 yajayo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi ni Peter Eno Studio, mchambuzi wako kwa usiku huu. Picha za anga kwa wakati huu zinatuonyesha upungufu wa mawingu katika maeneo mengi hapa nchini, hali ambayo inatarajiwa kusababisha upungufu wa mvua. Na kwa usiku huu tunatarajia maeneo yote ya nchi yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na ubaridi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 4 katika mkoa wa Mbeya pamoja na Njombe. Na kwa siku ya kesho tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na mkoa wa Mbeya na Njombe. Na maeneo mengine ya nchi kwa siku ya kesho yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini kwa pwani yote, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na upepo katika ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini, na hali ya ziwa Victoria inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Mamlaka ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la upepo mkali unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo yote ya pwani ya bahari na maeneo ya ziwa Victoria. Na hivyo watumiaji wa bahari ya Hindi na ziwa Victoria wanashauriwa kuchukua tahadhari. Mpendwa mtazamaji, tuangalie mawio na machweo ya jua kwa siku ya kesho. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na vya chini vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini na barani Afrika kwa ujumla. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nasi kupitia njia mbalimbali za mawasiliano kama zinavyoonekana kwenye runinga yako. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi, usiku mwema.